Mambo vipi wakazi wa Kitota Beta County? Hii ni Dasu Media, yani moto ya kaa. Hapa tunafanya vitu vikubwa vikubwa kwa ajili yenu nyinyi wakazi wa Kitota Beta County na kwa ajili ya vizazi vijavyo. Tunatunza tamaduni na kulea vipaji. Tumewaletea application simu ya Dasu Phone. Unachotakiwa kufanya ni kufungua Play Store kwa simu yako na utafute Dasu Phone. Install. Pia usikose kutuachia comment zako na rate kwa jibu play, kwa sababu utatusaidia kufanya marekebisho zaidi kwa hiyo application. Vile vile utatupata kwa mitandao ya Facebook, YouTube, Instagram na kwa tovuti yetu ya www.gasumedia.co.ke. Karibuni sana Gasu Media, hii ni moto ya kaa.